Haya, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amina. Tuna imani kwamba mnatupata vizuri mahali popote mlipo. Sisi ni Present Truth Loud Cry Ministry. Kama vile unafahamu, mimi ni mwalimu Steven Kasina. Na mimi ni mtumishi Frank Onyango. Karibu sana. Asante sana. Tuko katika eneo linaloitwa Muslim katika maeneo ya Kawangware. Na eneo hili vile unavyoona ni eneo ambalo liko na watu wengi zaidi sana. Lakini mtumishi, eneo hili halijahubiriwa ujumbe wa malaika watatu. Naam. Watu hawajapata kusikia ujumbe huu sana, na unaona watu wanaendelea kuwa wengi, ukiangalia kule magorofa ni mengi. Ndio. Na watu wanazidi kujaa kuchao. Ujumbe wa malaika watatu hujafika bila ambavyo watu wanakusudia. Hey. Naam mwalimu wangu. Unajua ukichukua nafasi uanze kuingia kwa watu ambao wanaangalia, watumishi ambao wanaangalia, uwaulize kama umewahi sikia ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa Yesu Kristo ambao unaokoa. Wapate kujua kwamba Yesu peke yake ndiye anaokoa. Utapata watu wengi hapa hawana habari kumini. Hawana habari. Hawajapata kusikia. Watu hawajasikia ujumbe. Ndio. Sasa ni jambo la kushangaza kwa sababu kama tunasubiri Yesu aje kwa haraka bila ambavyo Waadventista wanasema. Ndio. Na unaangalia eneo kama hili watu hawajasikia ujumbe, na Mathayo 24 nasema ujumbe utahubiriwa kama ushuhuda. Si lazima watu waamini. Lakini wawe wamesikia mwalimu wao. Naam. Ni jambo la dharura lifanyike. Naam. Kwa hivyo wapendwa, kwa ufupi ni kwamba tumekuja kuangalia eneo hili na tumeona ni eneo nzuri ambalo watu wanastahili kusikia ujumbe wa malaika watatu. Naam. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunapangilia kama Present Truth Loud Cry Ministry. Tena haraka iwezekanavyo nataka kuenda eneo hili la pale chini. Tuweze kuangalia ni maeneo gani yanaweza kuwekwa mkutano tena kwa haraka. Ndiyo. Ili ujumbe uhubiriwe kama ushuhuda. Mm-hmm. Wale wataamini waamini, lakini wale hawataamini wao wamesikia ujumbe. Mm-hmm. Naam. Maana ukiangalia jina lenyewe, ukilisikia lenyewe inaitwa Muslim. Mm-hmm. Ikimaanisha kwamba Uislamu umechukua nafasi kubwa katika sehemu hii sana. Na tusipowahubiria, unajua kuna andiko liko kwa katika Ezekieli. Naam. Ambao tutalaumiwa Ezekieli 3:18. 3:18. Tutakuja kulaumiwa kama hatutahubiri. Kabisa. Kiposa tunaomba watu wote ambao wanatazama. Naam. Tupate kuombeana, ni kitu ambacho tunapangia. Kabisa. Tuingie eneo hili la Muslim. Tupate kuhubiri ujumbe Waislamu wamjue Yesu Kristo. Naam. Na wale wengine bado hawamjua Yesu Kristo bado wapate kusikia habari zake. Kabisa. Tunafanya kwa haraka, na nafikiri sasa tutaenda kutembea pale tuangalie kiwanja. Ndio. Na tuweze kujiandaa ili tuweze kupata mahali ambapo tunaweza weka mitambo. Ndio. Na tuweke mkutano watu wasikie tu ujumbe wa malaika watatu. Ndio. Barikiwa. Kwa hivyo tunaandamana tukielekea katika sehemu ile. Asante. Tuona kwa mkutano.